Neno naja kunimalizia wewe. Kama mbona nakubishia mlango na huko? So you use common sense. Common sense, what do you mean common sense? Common sense is common. But if you are not using yours, no problem. In fact, niliwahi kuambia when you are addressing me, deduct matusi kwa maongezi yangu. Sasa wacha maneno mengi. I was looking for you. Nilikwambia when you're talking to me, keep close range. Keep close range. Naweza kufanya vibaya. Sikiza. Nikuwa nakutafuta. Ni mara familia gani unatumia na kuja kubisha mlango yako and you're not there? Si ukuda. I was not there. I was looking for you. Unafaa kuacha notice. I'm leaving. I'm not around. Sikiza. So that I know. I don't just come and. So you listen. Let me talk. Okay, fine. Go on. Carry on. Kuna nilikuwa na ombi. Close range. Yes, ombi. Nilikuwa na ombi, landlord. Ombi gani? Kwani mimi ni Mungu sahi na ombi? Excuse. Yeah. See the Lord in the land. Okay. Yes. So nilikuwa na ombaje. Lugubrias. Hii nyumba. Lugubrias, yes. Najua ndio tulichukua on behalf of my brother. Of course, yes. Now, your brother ngo kiangia hapa. Si alikulipa. Alilipa deposit. Smupa, that is. Alilipa deposit. Yes, no, hakuna mtu anaweza ingia kwa nyumba bila kulipa deposit. Kwani so, how do you want us to manage the damages? So, mimi niko na shida kidogo. Yes. Nilikuwa naomba kama unaweza nipea hiyo deposit. Eh? What? Kama again? Kwa naomba kama unaweza nipea hiyo deposit. Mm. Ni run kuna shida kidogo. Mm. Alafu sasa in case tunaama sasa utaturudishia deposit. No sir, ndongea ukiwa na mbali kidogo. Hiyo mate inanichafua roho. Yes, so unasema unataka nikupea nini, what? Kama ge? Unipee deposit. Deposit. Ndio sasa nimalize shughuli. So in case tutakuwa tunaama, atutasumbwana ati kwa wapi deposit naishi kwa deposit. My friend, you know, you don't fail to amaze me each and every day. Lazima unipe a new chapter in life. Lana, mimi nimeomba tu pesa. Sijasema unisumbue. I am answering you, by the way. If you are clever enough, you should know that I am answering you. Na hiyo deposit kumbuka ni ya brother yangu. Ndio nakuuliza. Alilipa prior. Ndio nakuuliza tangu brother yako akwambie ukuje kwa hii nyumba. Umewahi lipa pesa ngapi ya hii nyumba? Nataka tuelewane. I just want us to agree. Tuachane na hizo. Ndugu yangu alikulipa deposit. Ndugu yako alinilipa deposit, sijakataa. Na sasa nikikwambia so, unipe hiyo deposit. Wewe. Ndio tuguna. Wewe binafsi kwa njia ya kibinafsi. You as you and you alone. How much have you paid since you got into this house? My friend. Sasa deposit ni kitu ya sasa tupige hizo sabu zote. Wacha nikwambie. Wewe fanye hivi. Basi nirudishie deposit. Wacha nikwambie. Let me tell you. Let me answer you shortly and correctly and precise. Unafikiria mimi ni bank ama hii nyumba ni bank? Yenye ukitaka pesa unakuja ku withdraw anytime. Kwani hiyo deposit wakati ulipo ulitumia au kutumia? Do you understand what deposit stands for? So naiwekanga ndio in case mtu anahama unamrudishia. Who told you that? Who told you? When you ulijenga nyumba ukaweka vitu kama hizo? Deposit stands for damage control and mitigation. Damage control and mitigation. Unasikia? Sasa hivi wenye uliachiwa hii nyumba, I know there is damage you've caused. Wewe ni mtu hata ukikuja unaweka matapiko yote kwa sink in a block. That is damage. Let's talk man to man. Kwani am I human to you? Nipatie tu deposit. I'm not giving you anything, my friend, because tangu kuja kwa hii nyumba hata stima peke yake hujalipa. Takataka unatupa hapa nje. Au ulipi? Okay, basi. The only thing you can pay, in fact you can't even pay because I don't know. Hata attention you can't pay. Basi nikukopesha za mbili. Nikukopesha ya suu. As what? Hii mambo yako ya every time I come here in the name of direct you flabbergast my thinking capacity. Nikukopesha. Then you return me to 0 degrees. Hadi natoka hapa nimesahau I was to ask for rent. Where are you going to come? So unaona sasa kitu unafanya? Si unaona? Aje nini yako aina macho?
See, you see? Ona sasa kitu unafanya hizi, what are these? What are these? Aina hizi ndo damages naongelelea, young man, unasikia? Now you've caused me damage. Wacha. Yaani kwani unani yaani unaringa una pesa na hata utakosa na wewe bwana. Unani, unani. Bora nataka nifike kelele wakati wowote nimekuja hapa. Majirani wanashangaa, where did I wacha kuweka hiyo? Una unaringa na hata ngole yako aina sikio. My friend, do this. I want peace. Shika. Nataka peace ipi. Wacha tu. Ngoja simama hapa. Now that Suzanne, wewe unisaidia. Now that you've brought this mambo ya deposit, I want to know. I want to know, for how long are you going to refugee here? For how long? I am not a refugee. So why are you refugeeing here? I'm not a refugee. Don't. Kwa nini tunasumbuana by the way? Unataka tuishi na wewe namna gani? You know very well, Ngoja. You know very well that the calendar is always depleting, almost. Eh? Depleting. You've not done as you should do. You've not given Caesar the Caesars. Wewe. Wewe saidia mtu na. Kama hiyo ndio mchezo mnataka kukua nayo kwa hii plot, mimi sitakaa na nyinyi. Watu kama nyinyi kwa hii plot again. Unasikia? I'm getting you up to the end of today. Up to the end of today, young man. Tuto naomba favor kidogo. Nirudishie deposit, nimalize problem. Landlord anakataa. Kwani nyinyi mlandlord hamwezi kukopesha mtu deni? Landlord hawezi hata kunikopesha pesa. Pesa yangu ya deposit mtu hawezi kukupea. Bali nyinyi mnafikiria nyinyi ni watu wa aina gani? Shenzi sana.